Na kitabu na kalamu yako, kitabu ambacho kina nafasi na kalamu pia ambayo inaandika vizuri. Na tunamshukuru Bwana kwa kuwa ametupa neema ambayo tumeipokea, ametukabidhi na kutukirimia uzima au mambo yote yapasao uzima. Bwana ametukirimia yote. Tunashukuru, tunashukuru. Anatukuzwa ndani yetu. Na leo tunaendelea na somo la kitabu cha Mwanzo au chambusi wa kitabu cha Mwanzo, ni part 9. Sijakosea? Part 10. Kitabu cha uchambuzi wa kitabu cha Mwanzo part 10. So hivyo hapo uko tayari kupokea? Uko tayari kupokea? Tulishia kwa Matthew chapter 19 verse 3 kuendelea. So hapo ndio tunaenda kufanya uchambuzi na kuendelea mbele. So tuwe safiri katika kitabu cha Matthew, Mathayo sura ya 19 kuanzia mstari wa 3. So tulisema kwamba injili ni hati ya Mungu, na injili inamhusu, injili hiyo inamhusu mwana wa Mungu ambaye ni Kristo, katika alipokuja katika mwili, katika muktadha wa Warumi 1:1 kuendelea, anazungumza kuhusu injili ya Mungu ambayo inamhusu mwanawe. Tukasema mwanawe katika incarnation au katika Mungu kufanyika mwili, anaita kwamba mwanawe. So Kristo ameifunua injili, ameifunua Mungu ambaye alikuwa amehubiri injili katika kupitia vinywa vya manabii. So tulikuwa tumefika pale Mathayo 19 kuanzia 3, mahali tulisema kwamba Musa ametumia mambo au vitu vinavyoonekana kuelezea vitu visivyoonekana. Tulisema hivyo ya Musa ametumia ishara, mafumbo na ni Luka Sabicha, ni Luka ambazo sinahitaji kuelezewa ndio upate kuelewa alichokuwa anaandika Musa. So leo tutaona kitu hapa, tutaona kitu kizuri, tafurahia. So Mathayo 19 kuanzia 3 inasema, basi Mafarisayo wakamjaribu. Wakimwambia, je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu? Tuliona kwamba hao walienda moja kwa moja katika Deuteronomy chapter 1. Kwa Deuteronomy 20. Kama uliandika Deuteronomy 24 verse 1 mpaka verse 2, wakati Musa alitoa talaka, yani alitoa ruhusa ya kuandika talaka. Na tukaona kwamba talaka ilitolewa kwa sababu ya hukumu wa mioyo ya wana wa Israeli. Haleluya. So Musa hakuwa awaambie hivyo, lakini kwa sababu ya hali ya mioyo yao ilimlazimisha Musa kufanya hivyo. So talaka iko kwa watu wa kutokuamini. Na pia talaka hiyo, uelewe pia talaka hiyo haikuashiria kwamba waacha wake zao. Iliashiria kwamba kwa sababu wamekataa muunganiko wa kuwa pamoja na Mungu. Haleluya. So waliruhusiwa, yani talaka hiyo ilikuwa inaruhusu kwamba kwa sababu mmemkataa Mungu, basi mna ruhusa ya kumkataa vile mlivyomkataa. So si wa kweli wafukusa wake au waandika talaka vile zinafanyika hivyo siku za leo, talaka zinaandikwa kweli. Hii haikuwa na maana ya hiyo. So tumeona kwamba verse 4 Yesu aliwajibu kwamba akawajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba
aliwaumba mtu mume na mtu mke. Sini simu kani inachukua waves. Tukutu wako waka simu hapa. So Yesu walienda moja kwa moja kwa mwanzo, lakini hawa walienda kwa kutafuta kile kimeandikwa kwa Tetronomy kwa watu ambao ni wakutokuamini, watu ambao likataa kuamini. So tukaona kwamba nisaidie hii kupata sauti nyingine hivi. Napika kelele kwa Santi. Yes. So Yesu alienda moja kwa moja kwa kitabu cha Mwanzo kwamba tangia mwanzo haikuwa hivyo. Tangia mwanzo haikuwa hivyo. So akasema kwa sababu hiyo mtu akajibu So number 5 anasema akasema kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, atambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Kwa sababu hiyo, so Yesu anahubiri kutokea kitabu cha Mwanzo. Hallelujah. Yesu anahubiri kutokea kitabu cha Mwanzo. Na tulisema kwamba mwanzo nini, Mathayo 19:3 kila anasema katika Matthew chapter 19 verse 3, basi Mafarisayo wakamwendea wakamjaribu wakamwambia, je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu? Tulisema kwamba walitoa pale, walinukuu Deuteronomy 24 verse 1 na verse 2. Na tukasema Matthew au Mathayo 19:4 mstari wa 4 huu nasema, akajibu akawaambia, amkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke. Tukasema alinukuu Genesis chapter 1. So tusomewe Genesis kwa kitabu ya Kiswahili, Genesis chapter 1 verse 27. Genesis chapter 1 verse 27. Hapo ndio nukuu ya mstari wa 4 wa Matthew 19 umetokea. Anasemaje? Mwanzo 1:27. Sasa Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba. Mwanamume na mwanamke aliwaumba. So Mungu alipowaumba, au katika ahadi ya Mungu pale, hajasema kwamba kuwe na kuachana. Haleluya. Mungu ameumba na hakuongeza jambo kwamba kuwe na kuachana pale. Na tukaona kwamba Musa alitumia stori za uumbaji kumwelezea Kristo. Musa alifanya nini? Alitumia stori za uumbaji katika mwili kuweza kumwelezea Kristo. Matthew 19:5 inasema, akasema kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Na tukasema hiyo alinukuu Genesis chapter 2:24. Tusomewe Genesis chapter 2:24. Mwanaume atamwacha baba yake Baba na mama, hao watambatana na mkewe. Nao watakuwa mwili mmoja. So swali lilikuwa, je, kama Mungu au Musa alikuwa anamaanisha ndoa ya katika mwili, tukaulizana swali, Adamu na Hawa, mama na baba yao, alikuwa ni nani? Na hatukupata jibu, tukakuwa tunajiuliza, basi si Musa hakuwa na hoja yake, hakuwa anazungumzia mambo ya mwili, bali alitumia mambo ya mwili kuelezea mambo ya rohoni. So so Musa na Mungu hawakuwa wanazungumzia kuhusu ndoa ya mwilini. Musa na Mungu hawakuwa wanazungumzia ndoa ya mwilini.
kwamba amesema watakuwa mwili mmoja. Musa anasema kwamba watakuwa mwili mmoja. So ndani ya Kristo pekee ndio tunakuwa mwili mmoja, yani mtu na Kristo au Mungu. Ndani ya Kristo ndio tunakuwa mwili mmoja au ndani ya Kristo. Amesema kwamba ndani ya Kristo tunakuwa mwili mmoja, yani mtu na Kristo au mtu na Mungu wanakuwa ni mwili mmoja. Wanakuwa ni mwili mmoja, lakini si katika wanadamu. Wanadamu bana, wanadamu mtu amesaliwa tu hivyo hivyo. Bibi ametoka sehemu hiyo, Bwana alitoka sehemu hiyo. So nafikiria alitumia tu mfano kuelezea kitu chenyewe halisi. So hii ya mwilini si halisi, hii ya mwilini ndoa si halisi. Na hata muunganiko wa ndoa si halisi, maana unaweza kuachana. Ujue Mungu kama mmeshaunganika hakuna kuachana, lakini ya mwilini unaweza kuunganika na tena mkaachana. Si permanent. Ndoa ya mwilini by the way si permanent. Kitu temporary tu. Kilichounganisha na Mungu ndio tuko hapo tu. Ndio tunaendelea kujifunza. Ndio tunaendelea. Hii sawa wanadamu, si Mungu anaunganisha, na pia ni wanadamu wenyewe wanaunganisha na kufanya viapo. Wanatuambia tu hivyo, lakini leo utambua kwamba ni wanadamu wanasiunganisha, maana hata wenyewe wanakiri. Maana si Mungu anasema wakiri hivyo, wao ndio wanakiri. Na hatuna mfano uliofunganishwa kwa ndoa kwenye Biblia ambao tunaweza tukautumia kwamba mitume walifunganisha ndoa kwa namna hii, si kweli? Tena basi ikiwa ni Mungu unakuambia ukiri kwamba until death do part. Ndani Kristo ukisoma Warumi 8 pale 30 na kitu pale inasema kwamba hata kifo haitatutenganisha. So kumaanisha si wanati Mungu anaunganisha hizi. Mwanadamu maana hata kifo hajiwezi kutenganisha na Mungu. Lakini hizi tunatenganisha na kifo si za Mungu hizi. Very good. Ameileta vizuri. Hii inayotenganishwa au na makasiriko na changamoto hizi sawasiwasi kabisa hivi. So ya Mungu anayesema kila ameunganisha Mungu mwanadamu asitenganisha, maana yake ni Mungu mwenyewe pamoja na mtu. Haleluya. So verse 6 anasema hata wamekuwa si mwili. Hiyo ni verse 6 ya Mathayo 19. Hata wamekuwa si mwili, si wawili tena bali mwili mmoja. Uelewe Musa anatumia kama mwili, lakini tutaona katika nyaraka baadaye. So basi aliyowaunganisha Mungu mwanadamu asiwatenganishe. Haleluya. Musa anatumia Lukasa kueleweka katika mioyo ya wana wa Israeli ili wapate kuelewa katika roho. Haleluya. So ilikuwa ni anawafundisha, ni injili aliyokuwa anafundisha. So hii ni ndoa ya Mungu na mwanadamu. Anaposema namba 6 hata wamekuwa si wawili tena bali mwili mmoja, basi aliyowaunganisha Mungu mwanadamu asiwatenganishe. Maanake hii ndoa ya Mungu na mwanadamu Musa alitumia vitu vinavyoshikika au vinavyoonekana kuelezea vitu visivyoonekana au vitu visivyoshikika. Haleluya. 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 Amesema kitu. Nataka tuende Genesis chapter 21. Genesis chapter 2, 21 na 22. Genesis chapter Mwanzo 2. Mwanzo 2 tusomewe Mwanzo 2 21 na 22. Nesa tukasomewa Mwanzo 2 21. Nataka tuone penye anasema number 5. Penye tulisema kwamba Matthew 19:5 ame-quote kutokea Genesis chapter 2 kuanzia wacha tuanzia 21 na 22. Soma tusikie. Mwanzo 2:21. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja. Akafunika nyama mahali pake. Uwe makini, unataka tuone kitu pale,
Sina mbili. Na ule umbafu alio utua katika Adamu. Na ule upafu alio utua katika Adamu. Bwana Mungu akaufanya mwanamke. Na akaufanya mwanamke. Akamuleta kwa Adamu. Akamuleta kwa Adamu. Sina tatu. Adamu akasema. Adamu akasema. Sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu. Na nyama katika nyama yangu. Basi ataitwa mwanamke. Kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Umesikia maneno ya Adamu. Adamu ndiye alifanya nini? Akasema. Na tuelewe kwamba ukisoma vibaya ni rahisi ni rahisi sana kutoka na hadithi za ndoa ya mwilini. Ukisoma pale. Adamu akafanya usingizi, alipofanya usingizi, bafu kafunjwa, katengenezwa mwanamke. Na kweli kweli hizi huwa zinafanywa hivyo. Hii bana mnakutanianga tu kwa wenyewe mnaongea alafu mnajichasia kwamba nimepata upafu wangu. Kweli? Wewe ulilala saa ngapi ukatolewa upafu wewe? Walitoka kabla usaliwe. Wapo ndo usaliwe? Oh. Na wale ambao kama Paulo hawakuoa. Hawakuoa sababu zao kama Kristo afya. So kama ni lazima walikuwa wameshaandaliwa watakaye muoa na hakufanya hivyo, uone ni makosa mbele za Mungu. Kwa sababu huwezi kuwa Mungu amekuwekea kitu tayari alafu unfail kwenda kupokea hicho kitu, utakuwa umekosea Mungu. Haleluya. So unaweza ukatoka na hadithi za ndoa ya mwili au mambo ya mwili pale. So unaweza ukaona vibaya. So uumbaji wa ndoa za mwili si ule unaozungumziwa pale. Musa alipokuwa anaandika Mwanzo na vitabu vyake, alikuwa anajadili jambo moja lakini akitumia namna nyingi ya kuelezea hilo jambo. Nitarudia. Hiyo unaandika jambo. Hiyo ni notes nzuri. Musa alipokuwa anaandika Mwanzo na vitabu vyake. Na unajua tumesoma Genesis chapter 2, 21 mpaka 23. Nataka tufungue fumbo pale. Musa alipokuwa anaandika Mwanzo na vitabu vyake, alikuwa anajadili jambo moja. Alikuwa anajadili jambo moja lakini akitumia namna nyingi ya kuelezea hilo jambo. Musa alipokuwa anaandika Mwanzo na vitabu vyake, alikuwa anajadili jambo moja lakini akitumia namna nyingi ya kuelezea hilo jambo. Musa alipokuwa anaandika kitabu cha Mwanzo na vitabu vyake, alikuwa anajadili jambo moja lakini akitumia namna nyingi ya kuelezea hilo jambo. Hiyo unaweza kuwa umeandika. For example, Musa ametumia maji, ametumia vilindi vya maji, ametumia mbegu, ametumia miti, ametumia vitu nyingi, ametumia nuru, ametumia kisa, ametumia asubuhi, ametumia mchana. So alikuwa anatumia namna nyingi ya kuelezea jambo moja. Haleluya. So ametaja vitu vingi lakini alikuwa anaelezea tu jambo moja. So for example sura ya Mwanzo, yani Mwanzo sura ya pili, sura ya pili ya Mwanzo, Musa anatumia uumbaji wa kawaida kuelezea jambo la rohoni. Anatumia jambo la kawaida, anatumia uumbaji tu wa kawaida kuelezea jambo la rohoni, yani wokovu ndani ya moyo wa mwanadamu. Usifikiri kuhusu uumbaji eti Mungu alifanya kwa Adamu, hapana. Yaani usifikiri kuhusu uumbaji wa kawaida kwamba Mungu alifanya kwa Adamu, hapana. Uweza wa Mungu huko katika kumfunua Kristo. So yani chamba ambalo nasikia ati Mungu akamfanya Adamu akalala usingizi, akafunja ubafu, akatoa mtu ndani yake na nini na nini. Elewa kwamba uweza wa Mungu, nguvu za Mungu siko kwa ajili ya kumwelezea Kristo. Haleluya. So chamba ambalo ati Adamu kalala
katolewa upafu wake mmoja na akatengenezwa mwanamke ni habari za Kristo. Haleluya. Ni habari za Kristo, si habari za katika mwili. Tunachifunza kutokana katika hiyo Luka ya picha ya Musa kwamba alikuwa anafundisha kuhusu habari za Kristo. So uweza wa Mungu uweza wa Mungu tumesema kwamba uko katika kumfunua Kristo na kuleta wokovu, Kristo kuleta wokovu kwetu au kwa wanadamu wote watakaoweza kuamini katika hizo nguvu za Mungu au katika uweza wake. Katika uweza wake. Hiyo mambo itoke tu ati hawati wakuumbwa. Ati walitolewa tu kwa mwache kutuandare. Wache kutuandare. Nishikile kwa hati. Kwa mwache kutuandare. Alako katolewa tu kwa mwache. Verse 23 ya Genesis inasemaje? Verse 23. Iyo 2:23. Adamu akasema. Sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu. Huyu ni mfupa katika mifupa yangu. Wewe. Sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu. Na nyama katika nyama yangu. Basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Umesikia story za Adam? Adam akasema. Wow, ajabu. Haya maneno ni Musa aliyoyasema katika upafu wa Adam. Yaani nataka tuelewe pale kwamba katika kitendo cha Adam, Musa alipata ufunuo katika hiyo story ya Adam. Musa alipata revelation. Musa alipata ufunuo katika story kumhusu Adam. Alipata revelation. Haya maneno ni Musa aliyosema katika upafu wa Adam kwamba, yani alipata revelation. Aliona ufunuo katika kile kitendo cha Adam. Aliona ufunuo katika hicho kitendo cha Adam. So anachosema Musa kwamba Adamu akasema sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke kwa maana ametwaliwa katika mwanaume. Manake Musa ameona kitendo fulani katika story ya Adam, akasema haya maneno. Maana haya maneno yenyewe hayamuhusu Adam na haiwezi kafanyika hivyo bila ambavyo iko. So Musa ameona kitu ndani ya kitendo hicho cha Adam na akasema kama ufunuo kwa ajili ya kufundisha habari za Kristo. Hebu tusome 24 inasema, baada ya kusema alichokiona katika story ya Adam, ndio akasema kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. So Musa alitumia mfano wa ndoa ya kawaida kuelezea ndoa ya Mungu. Hajasema ni mwanamke anayemwacha baba na mama yake, bali amesema ni mwanaume. So hizi Luka za Musa ni mafumbo au mithali. Hizi ni Luka. Hata anaposema Adamu akasema sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika manga, ni Luka za mafumbo kufundisha habari za Kristo. Maana hiyo ndio watu wameshikilia, mtu anasema huyu ni upafu wangu. Nataka uelewe kwamba Musa alichokiona katika kitendo cha Adam au katika story ya Adam
ana ameona ufunuo ndani na akatamka maneno kwamba Adam akasema, lakini ana kuna kitu anatufundisha, anafundisha kuhusu Kristo. Ndio pale mbele anasema kwa hiyo mwanaume atamwacha, atamwacha baba na mama. So ni mafumbo, ni Luka sa picha, ni Luka sa picha. 1 Corinthians chapter 6:14 tunasomewa. Paulo anafunua kile Musa alisema kuhusu Genesis. Sasa nataka uone Paulo aliposoma Genesis chapter 2. Uwe makini pale. Paulo aliposoma Genesis chapter 2 verse 21 mpaka 23. Alipata ufunuo huu. Alipata kile tunataka kusoma katika tusomewe wa Korinzo. Wa Korinzo, nimesema wa Korinzo wapi? Wa 1 Corinthians chapter 6:14. Aliona kitu. Tuone aliona nini? Wakorintho wa kwanza 6:14. Mr. Mtume Paulo alisema nini? Naye Mungu alimfufua Bwana. Naye Mungu alimfufua nani? Bwana. Ngojeni kwanza. Nataka kuanza kuelewa. Maandiko yanasema Musa anasema kwamba nataka kuelewa, inasemekana kwamba Mungu akampa Adamu singizi akalala. Unaelewa? Alafu akafanyaje? Akatoa moja ya upafu wake akatengeneza mwanamke na akaleta kwa. Alafu Adamu alipoamka akasemaje? Huu ni mfupa kati ya mifupa yangu na nyama katika nyama yangu. Basi ataitwa ABC. Umeona kitu? Aelewa pia kanisa ni mwanamke kwa Kristo. Soma usikie. Naye Mungu alimfufua Bwana. Manake Mungu alimfufua nani? Bwana. Adamu alikuwa amefanywaje? Alilala usingizi. Manake ni alilala kwa namna ya kufa. Alikuwa maana huwezi kuwa umelala tu usingizi wa kawaida mtu katoa. Kwani hutasikia ujungu? Wewe enda ulale kwa leo tutoparate. Tuone kama hutaamka. Tulala hapa hata tukuchune tu. Utasinduka kwa usingizi. Hata umwagiwa maji. Utaamka. So huu kwani huu ni usingizi kani huu? Adam alilala mpaka Mungu akafanya operation. Hebu sasa pia unafaa ujiulize. Mungu alitoa wembe wapi? Maana wewe ukatoa upafu hivi hivi, lazima kuna operation, si kweli? Yes. Kuna operation utafanya, utoe, alafu utate ushone tena. Ushone tena. So hizi ni Luka sa picha kufundisha kazi ya Kristo au kazi ya ukombozi wa wanadamu katika Kristo Yesu. Ehe. Naye Mungu alimfufua Bwana. Na tena atatufufua sisi kwa uwezo wake. Na tena atatufufua sisi kwa uwezo wake. Endelea. Je, hamjui kuwa miili yenu ni viungo vya Kristo? Hamjui kwa kuwa miili yenu ni viungo vya nani? Vya Kristo. Musa analeta ufunuo kwamba Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa kati ya mifupa. Cha mtu ambaye ni mifupa kati ya mifupa yako. Si ni sehemu ya mwili wako. Yes. Ni sehemu ya kiungo kwako wewe, si ni kweli? So Musa, Paulo mtume anaona kile Musa aliandika, alikuwa anazungumzia kuhusu Kristo na kukaa ndani yetu au sisi kutokana katika Kristo. Endelea, nasemaje? Nasema basi nivitoe viungo vya Kristo na kuvifanya. Nivitoe viungo vya Kristo na kuvifanya. Viungo vya kahaba. So kile Musa alikuwa anazungumza kwamba Adamu akasema sasa huyu ni mfupa kati ya mifupa yangu. Manake alikuwa anazungumzia kuhusu kwamba ni muunganiko utakao kucha mbele. Ilikuwa ni ahadi ya kwamba kutokana kwa Kristo, wale watakao tokana na Kristo, wale watakao saliwa kutokana na Kristo, wale watakao saliwa kutokana na ufufuo wa Kristo, kama Adamu alipolalishwa usingizi, mtu akatokea ndani yake au mtu akatoka kupitia yeye, manake Kristo atakapokufa, atakapofufuka, hatafufuka akiwa peke yake, bali atawaleta wana, ataleta watu wengi. Haleluya. So tumetokana na yeye na tunakuwa sasa sisi ndio tunaoweza kusema maneno haya.
Muamini ndiye anayeweza kusema kwamba sasa, sasa huyu ni mfupa kati ya mfupa yangu na nyama kati ya nyama yangu. Haleluya. So Kristo ndiye mwenye kutamka maneno haya kwetu sisi ambao tumetokana na yeye. So sisi tunakuwa ni mfupa au na nyama. Yaani sisi ndio mfupa au nyama ya mwili wa Kristo, maana sisi ni mwili wake. So kama ni mifupa, mimi ni mfupa wa Kristo, mimi ni nyama kutokana kwake. Yeye ni kichwa, mimi ni mwili. So sisi ndio viungo vya Kristo. Haleluya. So tuanjane na historia ya kusema mwanamke katoka huku ndani ya paa. Wewe unatafuta upafu wako, sijui tafuta utapata. Na wana ambao hawataoa watafanyaje? Na wana ambao wataoleka watafanyaje? Watajibu mashtaka. Akisema hivi wanaposema kwamba lazima mtu agwe na mfupa wake. According to census today in the world, there are around 5 billion wanawake na 2 billion wanaume. So those ambao tukiegeta hiyo ratio itaigiana na hakuna wawili. So kumaanisha kwamba kuna wale ambao wajaumbiwa ubavu. Wengine walikolewa sote mpaka ikauma wengi. Maana hata DNS iko tofauti tofauti. Mambo wahubiri kunukuu hapa, alafu wanahubiri kwa nguvu kusema kwamba ya. Leo kwa harusi unasikia leo nduku hila amepata upafu wake. Judy? Akapata pesa la ubavu. Utaona mambo mbele. Wacha tuendelee. Utaelewa kile tunasema. Utaelewa tu. Utaelewa. So Paulo anafunua kile Musa alisema kuhusu Genesis chapter 2:21 mpaka 24. So Paulo anamnukuu Mwanzo au ananukuu Mwanzo 2:20. Tusome 24 pale. Mali anasema 24, tusome 24. ya Genesis. Nasema, kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, na ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Kwa hiyo mwanaume ataacha baba yake na mama yake, ama atawaacha wazazi wake, na ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Hebu sikia. Paulo ametufundisha pale 24 ya Matthew 2:24 Matthew. Nini Matthew? Genesis chapter 2:24. Paulo anasema katika 1 Corinthians chapter 6 17. Maana ulifika au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kaapa ni mwili mmoja naye? Maana anasema wale wawili watakuwa mwili mmoja. Manake mambo ya kaapa, manaka anatumia kitu kinachoonekana kuelezea kile kiko hapa mbele. Anatumia kitu kinachoonekana, kaapa kitu kinachoonekana kuelezea kilicho mbele. Anasema lakini yeye aliyeungwa na Bwana. Lakini yeye aliyefanya nini? So lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni anasema lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Na Genesis chapter 2:24 anasema hivi, kwa hiyo mwanaume atamwacha babaye na mamaye, mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili moja. So Musa ametumia mwili, lugha inaonekana mwili, lugha unaisikia uielewe mwili. Lakini Paulo amesema direct kwamba roho moja. So Musa angeambia watu wake aliyokuwa anawafundisha kwamba wataambatana wawe roho moja, hata wangemshangaa sana.
Leo umetuambia kwani roho zinaweza zikawa mbili? Zinaunganika aje? Wangefika, yani wangemshangaa. So ametumia lugha ya mwili, lakini Paulo pale pa mwili ameweka direct kwamba Musa alichokuwa anafundisha, ametumia mwili kama lugha ya picha kuelezea nini? Habari za roho. Hallelujah. So Paulo alikuwa anawafundisha waamini utambulisho wao katika Kristo. Paulo anaposema mambo ambayo amesema mali umeanza kutusomea pale, ni tumetoka Kristo alifufuliwa na tu sisi tu viungo vyake, na kwamba ni viungo vyangu nivichukue nifanye kuwa vya hapa kweli, alafu anakuja anawaambia aliyeungwa na Bwana ni mwili ni roho moja naye. Alikuwa anawafundisha waamini utambulisho wao katika Kristo Yesu. So utambulisho, so manake kila Musa anasema katika Genesis chapter 2 verse 20-21 mpaka 23 pale mambo ya mfupa na nini, Musa alikuwa anawafundisha utambulisho wana wa Israeli waelewe, yani ni mwenendo ndani ya Kristo au katika kumwamini Mungu. Haleluya. Ahadi ya Mungu. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. So Paulo alikuwa anawafundisha kuhusu mwenendo hawa wa Korintho. So wa Korintho walikuwa na changamoto ya sinaa. Wakorintho walikuwa na changamoto ya sinaa. So Paulo anawafundisha wapate kuelewa kwamba aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Na wewe ni mwili wake au ni viungo vyake? Ni viungo vyake. So Paulo anataka wajielewe ili waache mwenendo usiofaa. Tunaunganika katika Kristo. So Paulo anafundisha kifungu hiki cha Mwanzo 2:24 kinahusu muunganiko wa Mungu au Kristo na kanisa. Au na anasema hivi, Paulo anafundisha hiki kifungo cha Mwanzo 2:24 kwamba kinahusu muunganiko wa Mungu au muunganiko wa Kristo na kanisa. Nasema kipengele cha Mwanzo 2:24, Paulo anatufundisha kwamba kile Musa alichokuwa anafundisha ni kuhusu muunganiko wa Mungu au muunganiko wa Kristo na kanisa. Kanisa na Kristo au Kristo na kanisa. Wewe haya mambo usielewa bwana. Utaanza tu kufundisha, unaanza kusoma hapo, nasema leo tunataka kufanya couples meetings, sijui nini. Semina za ndoa. Bwana, unaanza kufundisha haya mambo kwa semina za ndoa. Umeshawajua pasipo semina za ndoa zinakaa sawa, kwa sababu wakifundishwa kuhusu Kristo na kumtazama Kristo, ndoa zinapona. Haleluya. Maana hizi semina za ndoa, hata for example kufundisha wanalika kuhusu semina za ndoa, naanza kuwafundisha unachapua hivi mchu nini, naanza kuwafundisha vitu yani mambo ya ajabu ajabu tu ya mwili tu. Tunapokuwa kufundishwa kuhusu Kristo, wakimuelewa Kristo na kumjua sana Kristo, hivyo ndivyo watakuwa wamepona. For example, unataka viongozi taifa lipone, injili ifundishwe. Injili ikifundishwa, taifa linakaa sawa. Haleluya. Lakini si baba fanye huyo mwanasiasa aweke hiyo tabia, anyenyekee, mchezo wake si mzuri, tunaomba waache tabia mbaya. Hiyo utakuwa unafanya kazi bure. Ponda moyo wake polepole mpaka awe na moyo wa nyama. Kila kinahitajika si maombi, kila kinahitajika ni injili. Ndio uweza wa Mungu wa kuwapatilisha wao. So Waefeso 5:30. Hapo nataka uone kitu cha ajabu. Naelewa tumesema kwamba Paulo aliposoma Genesis chapter 2:24 alipata ufunuo kwamba Musa aliandika kuhusu muunganiko wa Kristo na kanisa. Haleluya. Na sio, unajua ukisoma kwa Mwanzo wewe siona Kristo ametajwa Kristo, kanisa limetajwa kama kanisa. Vile maji wamekuwa kufundisha asubuhi, ukienda Mwanzo hautaona dhambi imetajwa kama dhambi. Lakini usipokuwa makini hautaelewa dhambi imetajwa pale. So mpaka uwe makini. So
Waefeso 5:30 nasema kwa kuwa tu viungo vya mwili wake. Sisi tu mwili wa tu viungo vya nini? So nataka uanze kuelewa kile Musa aliandika Genesis chapter 2 kuanzia 21. Mambo ya kulala usingizi kwa Adamu na ubavu kutolewa na mtu kufanyika na akasema maneno yale. Paulo aliposoma hakutokea pale na mambo ya ndoa kwamba ya hii ndoa Mungu amesiumba siwe hivi siwe hivi. Ya huu ni upafu wako. Ah, nyama isijui ya nini wa yako. Kila yeye aliona, aliona kwamba kwa kuwa sisi tu viungo vya mwili wake. Sisi tu viungo, manake ni aliona muunganiko wa Kristo au Mungu na mwanadamu. Sisi tu viungo katika mwili wa Kristo. Hapa Paulo anafundisha Mwanzo 2:23. Tusomewe Mwanzo 2:23. Je, Waefeso 5:30 ni imenukuliwa kutoka Mwanzo 2:23. 23. Adamu akasema. Hata Yesu Adamu akasema. Sasa huyo ni mfupa katika mifupa yangu. So Paulo aliposoma hiyo akakuta kwamba kila kinachosemwa hapo ni kwamba muamini ndiye atakaye au muamini ndiye kiungo cha nani? Cha Kristo. So Musa alisema maneno hayo kama ufunuo. So hakusema, maana si kweli kwamba mwanadamu wa kawaida wa damu na nyama mwanamke wake ni upafu wake. Hiyo sijui kama iko hivyo, mimi sijui, lakini ingii kabisa kwa akili. Ingii kwa akili. Eh? Kama ingekuwa hivyo, je, haingekuwa mna kama ingekuwa tu kwamba huyu ni upafu wa huyu. Kwa nini mnaanzaka kwa nini unaenda mnaongea na huyu mnaachana wale waliachana? Alafu mtu anasemaje mkishaachana? Wanajifariji je, kunawezekana huo huko upafu wa. Sasa wanajifariji hivyo. Na wakati waliachana, wakati waliachana haikuwa pati hivyo. Wakati mliachana mkioana mkitongozana hivyo, mlikuwa wewe leo nimepata. Siku na wale walifanya harusi. Lakini wameachana, si kweli? Walipofanya harusi waliambiwaje? Umepata upafu? Alafu wakafanyaje? Wakaachana. Alafu kunawezekana hauko upafu wao. No. Disobey King James. Yeah. Ewe Efeso 5:30. Yeah. Anasema, for we are members of his body. Of his flesh. Ah. Yes, unaona ameeleza vizuri. Anasema, for we are members of his body. Yeah. Of his flesh. Of his flesh. And of his bones. Umemwelewa huyu amesema vizuri. Si kama kuna mtu amemsikia mwandishi wa KJV. Wewe, kuna mtu amemsikia chenye amesema? Wewe simu ni yule chapeni. Kuna mtu amesikia kile James amesema hapa? So, yeye amenuku direct maneno ya nani? Yale amesema pale kwa Genesis chapter 2 verse 3 ameyaleta vizuri. Very good. Yeye ameyaleta vizuri. So, hicho ndio Paulo alipoona. So manake kile Musa alisema kuhusu Adam alikuwa anafundisha. So ukifanya study utakuta kwamba si kwamba kweli Adam amesema, lakini Musa ametoa maneno, amepata revelation kutokana na kitendo cha Adam. Haleluya. So alikuwa anafundisha kuhusu muunganiko wa mtu na Mungu. Muunganiko wa mtu na Mungu ama Kristo na kanisa. So sisi ndio tu viungo vyake. Mwili wa Kristo hapa Paulo tumesema amefundisha kutokea Genesis chapter 2:23. Huu ni mfupa wa ABC, mfupa wangu sio na nyama. So twende mbele kidogo. So Paulo anachatili jambo ambalo Musa alichatili akitumia mafumbo na mithali. Paulo anachatili chambo ambalo Musa anachatili akitumia mafumbo na bidhaa. Narudia. Paulo anachatili jambo ambalo Musa alichatili akitumia mafumbo na mithali. Mafumbo na mithali.
Waefeso 5 31. Waefeso 5 31. Waefeso mwenye ajaandika ama nirutie. Paulo alichatili jambo ambalo Musa alichatili akitumia mafumbo na mithali. Tunasonga mbele. Waefeso 5:31 nasema kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Eh? Paulo amenukua. Simunisaidie. Hii Paulo amenukua. Mwanzo 20 na wewe kana Biblia kwa mkono, karibu bwana. Kaina Biblia kwa mkono tafadhali. Paulo amechatili, amenukua wapi? Mwanzo 2:24. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana mkewe na. So tunataka tuone kile Paulo anachatili hapa ni kile kiko kwenye Mwanzo pale. So kila Musa ametumia kama mafumbo na mithali, yeye Paulo anafunua wazi, anatuelezea hiyo siri wazi. Ndio sababu ukisoma mbele verse 32 ya Waefeso 5, siri hiyo ni kubwa. Ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa. Haleluya. Na ukirudi huku nyuma Waefeso 5, ukirudi nyuma Waefeso 5, Waefeso 5 22 nasema, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Unasikia? Tunasikia? Paulo anasema enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. So inatangulia. So ukitaka kumtii mume wako, bwana wako, first of all unafaa umtii nani? So mfano wa kumtii mume wako unafaa utoe wapi? So nani kielelezo cha kumtii mume wako? So mke akikaa mbali na Kristo atamtii mume wake? Afikia iko wazi kabisa Paulo, na so Paulo anafundisha kuhusu kumtazamia Kristo, kukaa katika Kristo, kuchukua kutoka tabia, tuchukue ya baba, asili yetu kama yani Kristo ndani yetu. So ukimheshimu Mungu, ukimheshimu Kristo, ndio sasa utafanyaje? Utamheshimu mwenza wako. Haleluya. Lakini hii mambo tuliambiwa kwamba ndoa zinaanzia, kanisa linaanzia kwa nyumba, alafu linakuja kanisani. Lakini Paulo anatuambia kwamba tunaanza na Kristo, na Kristo anahubiriwa wapi? Kanisani. Huko kwa nyumba mama atachuacha Kristo, mume atachuacha. Haya, umeoneka wale ambao mmoja wao hajaokoka. Huko kwa nyumba atachuache kuika, atachuache, atapokea asili vipi wakati ambapo hajafundishwa? Atachuache kuheshimu na yeye, ama utajuacha kupenda wakati hauna ufunuo wa pendo la Mungu katika maisha yako. Haleluya. Ndio sababu tukaonaje, mtu yote ambaye chaamini na anapenda watu, huo upendo wake si upendo wa Mungu, lakini upendo wa wanadamu ambao anaweza akabatilika. Maana sisi kupenda kwetu kumetokana na ufunuo wa neno la Mungu. So unatokea ndani. Haleluya. Yaani hata ukinikosea nafaa nifanyeje? Nikupende. Haleluya. Maana pendo langu halitokani na hisia ya mambo ya nje, bali pendo langu linatokeana na kutokea ndani alipokaa Kristo. Haleluya. Haleluya. Amen. So Paulo anasema, so maana yake Paulo kama anasema hiyo ni siri. So Paulo anamaanisha mambo ambayo nimekuwa nikizungumza, mke kumtii mume wake, sijui ni mambo ya kuhusu kanisa. Kanisa. Haleluya. Yaani tunamtii Kristo. Tunafanyaje? Tunaenenda ndani yake. Tunaishi katika yeye. So tuone kitu hapa mbele. Tuone kitu kidogo hapa. Tuone kitu. So mstari wa 31, kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake. So tunataka tujiulize, ni nani aliyewacha wasasi akaambatana na mke wake? Ni swali. Maana si Musa anaandika katika Genesis chapter 2 verse 24. Paulo ame
amekuja kunuku. So Paulo ndiye atatupatia jibu ya kwamba Paulo ndiye atatupatia jibu ya nani aliye haja. Baba na mama akaacha akakuja kuambatana na nani? Na mke wake. Paulo ndiye anafaa tupe jibu. Lakini ukikaa kwa mwanzo